بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج، وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها، ولكن البر من اتقى، وأتوا البيوت من أبوابها، واتقوا الله لعلكم تفلحون. سورة البقرة آية نمبر 189. آية هي موجة ينتوشا كوني مجلسي يليو أمبابو كوانزيا آية هي ni ishara kwamba kutaanza kuzungumziwa kitu kingine kwenye aya zitakazofuata baadaye, na kitu chenyewe ni masala mazima ya ibada ya hija. Ukiangalia suratul Baqara ni kama vile imekusanya arkanul Islam, nguzo za Uislamu zote, kuanzia shahada kuja katika as-sala. Ndio maana aya za mwanzo mwanzo kabisa mwa suratul Baqara, wakati Allah anataja sifa za al-muttaqun, akasema alladhina yuqimuna as-sala. Lakini zikaja aya nyingine ambazo vile vile zinazungumzia ibada ya sala, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-sala. Lakini vile vile ikafuata nguzo nyingine az-zaka, الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة. Ikaja nguzo nyingine ikazungumziwa kwa mapana kidogo, ambayo ni nguzo ya saumu Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhan. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na kuanzia aya hii na zitakazofuata itazungumziwa nguzo ya mwisho katika nguzo za Uislamu, ambayo ni hajju baiti llahi lharam kwa tafsili. Lakini aya leo itaashiria tu kwa mbali. Yasalunaka anillahilla, tupate tarjama ya aya hii. Yasalunaka anillahilla, wanakuuliza ewe Muhammad kuhusiana na miezi miandamo. Yasalunaka anillahilla, wanakuuliza kuhusu miezi miandamo. Qul, sema katika kuwajibu: hiya mawaqitu lilnasi, hii miezi inapoandama inakuwa ni alama za nyakati kwa watu kupanga mambo yao ya kidini na ya kidunia. Walhaji, lakini vile vile miezi miandamo ndio alama pekee ya kujua kwamba muda wa haji umefika ama haujafika. Walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min dhuhuriha, na wala si katika wema watu kuingia majumbani mwao kupitia nyuma. Walakinna albirra man ittaqa, lakini wema ni kwa yule atakayemcha Allah azza wa jalla. Waatul buyuta min abwabiha, na ingieni katika nyumba zenu kupitia milango ya nyumba. Wattaqullaha la'allakum tuflihun, namcheni Allah azza wa jalla ili mpate kufaulu. Baada ya Allah kuizungumzia ibada ya funga mwezi wa Ramadhan, anakuja kuizungumzia ibada nyingine ya haji. Na ibada zote hizi mbili zina mahusiano kwamba zinategemea muandamo wa mwezi. Ibada ya funga inategemea muandamo wa mwezi. Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Na ibada ya haji pia inategemea mwezi, sababu Allah azza wa jalla anasema alhajju ashhurun ma'lumat. Ibada ya hija ni ibada inayofanyika kwenye miezi maalum, na hiyo miezi inazingatiwa pale ambapo mwezi utaandama, labda kuanzia mwezi fulani mpaka mwezi fulani. Yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusiana na miezi miandamo. Allahilla ni wingi, umoja wake ni hilal, na hilal ni mwezi mdogo pale unapoandama, ndio unaitwa hilal. Kwa hiyo mmoja ni hilal, mingi ni ahilla.
Wanasema ahadul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, sababu nuzuli hadhihi al-aya, anna nasan min as-sahaba sa'alu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sababu ya kuteremka aya hii ni baadhi ya masahaba walipomuuliza bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, an kauni al-hilali yabdu dha'ifan thumma ya'khudhu fi ziyadati hatta yatim thumma ya'khudhu fi an-naqs. Walimuuliza bwana mtume alayhi salatu wassalam, kwa nini mwezi unaandama ukiwa mdogo alafu unazidi unazidi mpaka unakamilika, baada ya hapo unapungua mpaka unatoweka? Nini kinatokea mpaka hili linatokea, haya maumbile ya mwezi kubadilika? Unaanza unaitwa hilal, thumma unakuja alqamar, thumma albadru, ni mwezi uliokamilika. Baada ya hapo unapungua kama ulivyokuwa mpaka unatoweka. Kwa hiyo kuna baadhi ya masahaba walimuuliza bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwamba nini kinatokea mpaka hili linatokea? Na waliomuuliza kwa kauli hii, kama watakuwa ni masahaba, wametaja kwamba ni masahaba wawili akiwemo Muadh ibn Jabal na Tha'laba ibn Ghanm au Ghanama, ni masahaba hawa wa Kiansar. Lakini wengine wanasema chimbuko la maswali haya yalitoka kwa Mayahudi. Walikuwa wanawauliza masahaba ili masahaba wakamuulize bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama huyu mtume wenu ni mtume wa kweli, basi atuambie huwa kitu gani kinatokea, mwezi unaanza kuwa mdogo, unakuwa unakuwa mpaka unakamilika, alafu unapungua unapungua mpaka unatoweka. Nini huwa kinafanyika mwezi ukawa unabadilika katika mabadiliko haya? Yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusiana na miezi miandamo, kuanzia unapoandama unapoendelea kukua mpaka mwisho. Allah azza wa jalla akampa jibu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, akamwambia qul, sema katika kuwajibu swali hilo, hiya hiyo miezi miandamo, mawaqitu linnasi, ni alama za watu kujua nyakati kwenye mambo yao ya kidini au ya kidunia. Qul hiya mawaqitu linnas, almawaqit jam'u miqat walmuradu bidhalika alwaqtu, miezi miandamo ni alama ya watu kujua nyakati ili waweze kupangilia mambo yao na kufanya mambo yao yao ya kidini au ya kidunia. Wanasema ahadul ilmi, jinsi aya hii ilivyokuja, swali na jibu ni kama vile vimeachana, walichojibiwa sicho walichouliza. Na wanachuoni wanasema wa balagha uslubu huu unaitwa al-uslubu al-hakim, yani mtu anakuuliza jambo unamjibu kupitia swali lake, lakini jibu ambalo litabadilisha pia swali lake. Kwa maana umeuliza hivi, ulitakiwa angalau uulize hivi, maana jawabu hili ndio litakuwa na faida kwako kuliko jawabu la swali ulilouliza. Hawa walitaka nini? Walichokitaka ni kwamba mwezi unapoandama unaendelea kukua, unaendelea kukua. Kitu gani kinafanya mwezi ukue? Baada ya kukamilika mwezi huwa unapungua. Kitu gani kinafanya mwezi upungue? Ndicho walichotaka. Na hii ni ilmu, alisi kadhalika? Lakini jibu likaja kuwapa ilmu ambayo ni muhimu kuliko ile walioiulizia. Qul hiya mawaqitu linnasi walhajj. Miezi inaandama na hikma za Allah kufanya hivi ni ili watu waweze kujua nyakati za kufanya mambo yao na nyakati vile vile za kufanya ibada zao. Ili mnielewe vizuri, kuna kushikwa kwa jua na kushikwa kwa mwezi. Nini kinatokea mpaka jua linashikwa? Nini kinatokea mpaka mwezi unashikwa? Inawezekana hili ni swali ambalo lilikuwepo. Na wakati mtoto bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Ibrahim alipofariki, watu walinasibisha kwamba leo jua limeshikwa kwa sababu amekufa mtoto wa mheshimiwa. Bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatumia fursa hii kuwajuza watu hikma, kwa nini jua linashikwa na mwezi unashikwa. Wao walitaka kujua nini kinatokea, wala sio hikma. Nini kinatokea mpaka jua linashikwa? Nini kinatokea mpaka mwezi
unashikwa. Bwana Mtume akaenda zaidi ya hapo kwamba hii nini kinatokea sio muhimu, muhimu ni kwa nini hili linatokea. Kuna tofauti au hakuna? Nini kinatokea mpaka jua linashikwa au mwezi unashikwa? Hili si muhimu, muhimu ni kwamba kwa nini jua linashikwa, lengo ni nini hasa, sio nini kinafanyika mpaka jua linashikwa. Jua linaposhikwa huwa lengo ni nini, sio kimetokea nini, lengo ni nini? Kwa hiyo Bwana Mtume akazungumza na watu kuwabainishia lengo, si kuwabainishia kwamba jua linaposhikwa basi kuna sayari fulani imekatiza maeneo fulani. Hakwenda huko. Akamwambia inna shamsa wal qamara ayatan min ayati Allah, jua na mwezi ni alama mbili katika alama zinazoonyesha uwepo wa Allah, na Allah anatumia alama hizi kuwahofisha waja wake. Kwa hiyo jua linaposhikwa Allah anawatia hofu waja wake, mkiona hili la jua kushikwa au mwezi kushikwa, kimbilieni kwa Allah azza wa jalla, salini, toeni sadaka, ombeni maghfira. Kwa hiyo Bwana Mtume akabainisha hikma, hakubainisha mambo ya kisayansi kwamba panakatiza kitu fulani, panatokea kitu fulani ndio mwezi unashikwa. Hii ni ilmu, lakini hii ya kujua hikma na nini unatakiwa kufanya ndio ilmu muhimu zaidi. Sasa tukija kwenye hii miezi, walichokuwa wanataka watu wajue yeye nini kinatokea mpaka mwezi unakuwa unapungua. Kunapita kitu gani hapo kwenye mwezi? Lakini jibu alilolitoa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni jibu la kubainisha hikma, kwamba huu mwezi unachomoza unaongezeka, nyinyi mnatakiwa kufanya kitu gani? Kul hiya mawaqitu linnasi walhajj, katika mwezi huu cha kujifunza nyinyi mjue nyakati za kufanya mambo yenu, na mjue nyakati vile vile za kutekeleza ibada ya haji. Hapa maana yake ni kama vile tunajifunza kitu kimoja muhimu sana. Kuna maswali watu wanauliza huwa hayana tija, na kuna maswali watu wanauliza ambayo yatabadilisha utendaji wao wa kila siku. Haya ndiyo maswali yenye maana. Mtu anaweza akauliza swali hata akijua jibu, hakuna kitu ambacho kitabadilika, amejua tu. Inawezekana maswali haya ni muhimu, lakini muhimu zaidi ni kuuliza yale maswali ambayo yanahusu ufanyaji wako wa ibada na mambo yako ya kawaida kwa kila siku. Kwa hiyo hapa watu wameuliza kitu ambacho hata wengejulishwa kisingekuwa na faida kwao, kama walivyojilisha hichi ambacho hawajakiuliza na kimekuwa na faida kubwa kwao. Kwa hiyo wanasema na chuoni wa balagha, huu uslub unaitwa uslubul hakim. Mtu amekuuliza jambo, lakini kupitia swali lake unamjibu jambo ambalo litakuwa na faida na yeye zaidi kuliko swali lake alilo liuliza. Qul hiya mawaqitu linnasi والحج أي معنى آيه جعلها الله بلطفه ورحمته على هذا التدبير. الله عز وجل أن يفني مزك وحكم زاكنا مفنجليو ياكك ونمنهي. يبدو الهلال ضعيفا مزونا ندام وكي وذيف unaongezeka mpaka unakamilika, alafu baada ya hapo unapungua mpaka unamalizika. Liya'rifa an-nasu bidhalika mawaqita ibadatihim, ili watu kupitia mwezi wajue nyakati za kufanya ibada zao. Mina siyami, kana vile ibada ya kufunga inahusiana na mwezi moja kwa moja. Wa awqati zakati, na wajue vile vile nyakati za kutoa zaka, sababu zaka kama tulivyoeleza mwaka wake ni mwaka wa mwezi, sio mwaka wa jua. Kwa nini? Kwa sababu mwaka wa mwezi ni mfupi zaidi kuliko mwaka wa jua. Ndio maana ukitaka kujua kipimo cha rahisi, kila mwaka inapokuja Ramadhani haiendani sawia na hii kalenda ya jua. Inawezekana Ramadhani hii ya kishukutu Allah tufikishe salama itakuja mwezi wa 4, alisika dalika. Inawezekana mwaka juzi au mwaka jana ilikuwa mwezi wa 5. Inateremka mpaka itarudi Januari iende tena Disemba. Kwa hiyo zinaachana. Huku achana manake kuna idadi ya masiku kwenye mwaka wa jua zimeongezeka ambazo hazipo kwenye mwaka wa mwezi. Wa wakati zakati, lakini vile vile mwezi tunatumia kujua nyakati za kutoa zaka. Kama wewe ni wa Rajab, basi unahesabu Rajab tu Rajab. Kama ni wa Shaaban, Shaaban tu Shaaban. Qala wal kafarat, lakini vile vile wakati wa kujua zile kafara, unatakiwa ufunge labda miezi mitatu, ni miezi hii.
inayotegemea mwezi muandamo, si miezi inayotegemea jua. Qala wa waqati alhajj, lakini pia mwezi tunatumia alama ya kujua wakati wa hajj. Qala wa kadhalika, lakini vile vile kupitia miezi miandamo, turafu awqatud duyun almuajjalat, unajulikana muda wa yale madeni yaliyocheleweshwa. Mtu akikwambia nitakulipa mwezi ujao, aslan miezi inayotakiwa kutumika ni hii, ijapokuwa imeghilibu hii miezi inayotegemea jua. Qala wa muddati alijarat, lakini miezi miandamo hutumika vile vile kujua muda ambao labda mnautumia kupangishana nyumba au mfano wake. Qala wa muddati ta'addudi walhamli, na mwezi muandamo unatumika pia kwenye kuhisabu eda na kipindi cha ujauzito. Tunaposema ni miezi tisa hii barabara, na pia kwenye eda inayohisabiwa ni miezi hii, kwa sababu wanawake kwenye eda wametofautiana. Kuna wale ambao wanahisabu miezi, kuna wale ambao wanahisabu ada ya kila mwezi. Nani ambaye anahisabu mwezi? Yaani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, kamaliza eda. Nani huyo? Ni mwanamke aliye na hali gani? Huyu ni tofauti na yule ambaye anahisabu period. Kwanza period ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ambapo takriban kila mwezi mmoja anapata mzunguko mmoja. Sasa yupo ambaye anahisabu huu mzunguko, na yupo ambaye anahisabu miezi, miezi mitatu iliyokamilika. Nani ambaye anahisabu miezi? Eh? Aliyefiwa. Tayib, aliyefiwa anahisabu miezi, lakini yeye miezi yake ni miezi minne na siku kumi. Huyo hisabu yake itazingatia mwezi wa Kiislamu, ambao unategemea mwezi muandamo. Hatutozingatia Januari, Februari au mfano wake. Tukizingatia miezi ile, siku zake zitaongezeka automatic. Lakini nataka yule ambaye miezi mitatu, yani eda yake ni miezi mitatu, sio period tatu. Ah, ni yule ambaye ametoka kwenye period au hajaingia kwenye period alafu akaachwa, sio amefiwa alafu ameachwa. Mwanamke mtu mzima ameachwa, anahesabu miezi mitatu. Yule ambaye tayari haoni tena ada yake ya mwezi, au mdogo, sababu inasihi ndoa kuolewa mwanamke akiwa mdogo, hata kabla hajabaligh, lakini maisha ya ndoa yataanza baada ya kubaligh. Sasa inawezekana akaolewa na miaka saba, akaachwa na miaka nane, bado hajapata period barabara. Inawezekana, msinitolee macho namna hiyo. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alimuoa Bi Aisha akiwa na miaka mingapi? Ha? Tisa. Ameanza kuishi kama mke na mume. Ndoa ilifungwa kabla ya hapo. Ndoa ilifungwa Makka, watu wakaenda wakaishi Madina. Maana yake ni kwamba mtoto mdogo inafaa kumuozesha, lakini atakwenda kwa mumewe baada ya kubaligh. Kwa hiyo muddatu taaddudi walhamli, muda wa eda pia unazingatiwa kwa hii miezi miandamo. Walhamli, na muda wa ujauzito. Sababu tunaambiwa aqallu muddati alhamli sittati ashhur, muda mfupi kwa mwanamke kubeba ujauzito ni miezi sita. Miezi sita hiyo ni hii kina Rajab na Shaaban na wenzake. Wa ghalibuhu tis'ata ashhur, na aghlabu mara nyingi inakuwa ni miezi tisa, ni miezi hii. Na wanawake hili wanalijua vizuri kuliko sisi wanaume. Yaani mwanamke ukimuuliza mtoto wa kwanza akajifungua lini, anaweza kukutajia kwamba Rajab sita, wa pili sijui Rajab nini, wa tatu. Wako makini kwa sababu wanajua kwamba hizi ndio kalenda ambazo wanatakiwa wazifuate, na wengi wao wanalitambua hilo. Qala wa ghairu dhalika mimma huwa min hajati alkhalqi, na mambo mengine mengi ambayo yanategemea muda na wakati katika mahitajio ya wanadamu. Kwa hiyo Allah azza wa jalla kaeka mwezi ili watu wajue muda, kwamba bwana nitakulipa baada ya mwezi. Mwezi wenyewe tunahisabu mwezi huu muandamo, nitakulipa baada ya miezi sita, tunahisabu miezi sita kwenye kalenda ya Kiislamu. Hadha huwa almatlub. Na tunapohisabu kwa kalenda ya Kiislamu hatutodhulumiana kwa kupunguziana siku au kuongezeana siku, ijapokuwa jumhuri ya Waislamu
Kwa mazingira wanaoishi wengi wao kalenda ya Kiislamu hii hawana habari nayo. Labda unapoingia mwezi wa Shaaban ndio watu wanavizia hapo Ramadhan. Na mwezi wa Ramadhan watu wanavizia Shawwal. Na mwezi wa Dhulqaada watu wanaivizia Dhulhijja. Lakini baada dhalika kila mtu anaendelea na maisha yake, na hii imefanya Waislamu wanighafilika katika kuijua kalenda ya Kiislamu ambayo ndio kalenda wanayotakiwa kuitumia kwenye mambo yao mengi. Kwa hiyo hapa Allah Azza wa Jalla anabainisha hikma ya hii miezi na kile ambacho watu wanatakiwa wakifanye. Ndio maana ukiangalia jibu lililotoka, kul hiya mawaqitu linnasi walhajj, Allah amewapa jibu ambalo linagusa maisha yao ya kiada na maisha yao ya kiibada. Kwamba kupitia mwezi utajua unahiji kipindi gani, kupitia mwezi utajua labda unatoa zaka kipindi gani, kupitia mwezi utajua unafunga wakati gani, kupitia mwezi utajua idi itakuwa wakati gani. Kwa hiyo likaja jibu ambalo linagusa maisha yao ya moja kwa moja katika mambo ya kawaida na mambo ya kiibada, tofauti na wengejibiwa vile walivyouliza. Kwamba mwezi unapoandama unakuwa mdogo kwa sababu labda umezidiwa nguvu, hauwezi kuinuka mfano. Wakishajibiwa hivyo kuna faida gani? Wamejua kweli, lakini hakuna faida katika matendo yao. Au mwezi unapokamilika kunakuwa kumetokea kitu fulani ndio maana unaonekana umekamilika. Wakishajua wamejua, lakini hakuna faida baada ya hapo. Na hapa wanatuambia ahlul ilmi, hili jibu limekuja si kuonyesha kwamba ilmu mfano wa hizi watu kujua mambo ya mwezi sijui unakwendaje hatua zake, haina maana kwamba ni ilmu mbaya, ni ilmu nzuri. Lakini limekuja hili jibu kuonyesha kwamba kuna baadhi ya ilmu zina umuhimu zaidi kuliko ilmu nyingine, ikiwemo ilmu ile ambayo inagusa maisha yako kila siku, kujua maelekezo ya Allah, amri za Allah, makatazo ya Allah. Alafu haya mambo mengine yanachukuliwa kama vile zawaid, mambo ya ziada. Ndio maana ukitoka hapa kwenye miezi uje tu kwenye sekta ya elimu. Tunaposema elimu, elimu inayotangulizwa ni elimu ya sheria, ya kumjua Allah, ya kumjua mtume. Na wanasema ahlul ilmi, linapotamkwa neno al-ilmu, linapotamkwa neno al-ilmu, ni elimu ya sheria. Ukikusudia ilmu nyingine lazima uongeze, huyu mtaalamu wa mathematics, mtaalamu wa geography, mtaalamu civics, sijui mtaalamu wa kadha, mtaalamu wa kadha. Lakini tunaposema tu huyu ni mtaalamu, yani wanasema automatic, unaposema mtaalamu msomi maana yake ni mjuzi wa sheria, ilmu ya sheria. Al-ilmu qala Allah qala ar-rasul qala as-sahabatu hum ulul irfani qul hiya mawaqitu lin-nasi wal-hajj. Katika jibu hili Allah ametaja vitu kwa pamoja, alafu akakihusisha kitu kimoja kwa utajo. Kul hiya mawaqitu linnas, sema hii miezi miandamo ni alama za watu kujua nyakati za kufanya mambo yao ya kiada na ya kiibada. Ambapo kwenye hili jibu hata ibada ya haji inaingia, kama inavyoingia ibada ya saum, kama inavyoingia ibada ya zaka, kama inavyoingia ibada nyingine mbalimbali. Lakini cha ajabu Allah kaihusisha ibada ya hija kwa utajo maalum. Qul hiya mawaqitu linnasi walhajj. Hajasema wasiyam wazakat, akasema walhajj. Maana yake qul hiya mawaqitu linnasi, waambie kwamba hii miezi miandamo katika hikma na faida ni alama za watu kujua nyakati za kufanya mambo yao. Walhajj na ni alama vile vile ya watu kujua wakati sahihi wa kutekeleza ibada ya haji. Kwa nini haji katajwa peke yake? Ili hali anaingia kwenye mawaqitu linnas. Wanasema ahlul ilmi, qala li anna ihtiyaj al haji litawqiti daruriyun, kwa sababu hija uhitajio wake wa kujua wakati ni muhimu sana. Idh lam yuwaqqat laja'a an-nasu lil-hajj mutakhalifin falam yahsul al-maqsud min ijtima'ihim wa lam yajidu ma yahtajuna ilayhi fi asfarihim wa hululihim bi Makkah wa aswaqiha, kwa sababu kama hija
isingewekewa muda maalum, kila mtu angekuwa anakwenda kwa muda wake, malengo ya hija yasenge kamilika. Lakini ili mnielewe vizuri, wanasema ahlul ilmi, ibada ya hija katika upekee uliopelekea ibada hiyo kutajwa hapa ni kwamba inapokuwa katika mlango wa ada, ada maana yake ni kutekeleza kitu kwa wakati wake, inatekelezwa ndani ya msimu, na inapokuwa kwenye qadha, qadha yani kulipa ibada iliyokupita. Ibada ya haji pia inalipwa ndani ya msimu. Msimu wa haji ni miezi mingapi? Takriban miezi miwili na siku kumi, au wengine wanaweza wakasema miezi mitatu. Alhajju ashhurun ma'lumat, maana Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Hii inaitwa miezi ya Hija. Na hii Dhulhijja wengine wamesema mpaka tarehe 10, kwa sababu 11, 12 hadi mpaka 13 watu wanamalizia tu viporo kule Mina kurusha jamarat. Lakini ibada zenyewe serious mpaka yaumul ashir. Na hata haji yenyewe inaanza siku ya 8 katika mwezi wa Dhulhijja. Lakini kwa nini wanahesabu kuanzia Shawwal? Wanasema kuanzia Shawwal ndio kipindi ambacho mtu anaweza kufunga safari kwa nia ya haji. Na anapofika miqat akanuia haji. Inawezekana kwa aina ya haji ambayo inaitwa tamattu. Tutakuja kueleza baadaye biidhnillahi ta'ala aina za manasikul haji, ambapo ni tamattu, ifrad na qiran. Ijapokuwa jumhuri ya watu wanaotoka nje ya Makka wanahiji aina ambayo inaitwa tamattu, hija ya starehe. Kwa hiyo unapofika kwenye miqat, labbaik allahumma hajjan tamattuan, labbaik allahumma umra tamattuan biha ila alhajj, unanuia umra. Alafu unapata kipindi cha kustarehe mpaka inafika season ya haji. Kwa maana hata unapokwenda Shawwal kwa nia ya haji, ukaanza na umra, ukafanya umra alafu ukabaki Makka, inapofika siku ya hija pale pale ulipo unanuia tena haji, unaelekea wapi? Unaelekea Mina. Lakini haiwezekani sasa hivi ukaenda Makka mwezi gani huu? Shaaban, kwa nia ya haji. Hakuna hiyo nia sasa hivi. Hiyo nia imeingia muda ambao si muda wake. Tunaelewana? Lakini kadri tunavyoenda tutakuja kuzungumzia zaidi. Sasa aina hii ya haji imeitwa tamattu kwa sababu unapofika Makka unafanya umra. Baada ya umra unaruhusiwa kufanya yale yote ambayo ulikuwa umekatazwa, kama vile kuoga, kujitia manukato, kuwa na mke wako, labda kuvaa nguo zilizoshonwa. Unaendelea na maisha yako ya kawaida, kama ni wajinzi, kama ni wakanzu, kama ni wa vitu gani, mpaka hiyo tarehe ngapi? Yomutarwi ya tarehe 8. Kwa hiyo kati ya umra na haji umepata kipindi cha kupunzika, ndio maana inaitwa at-tamattu, wa huwa afdalu anwa'i al-haji, wa sayati al-hadithu anhu bit-tafsil. Ashahid, nukta tuliyokuwa tunataka kuieleza, ibada ya haji kama unaifanya adan unaifanya ndani ya muda wake, kama unaifanya qadaan pia unaifanya ndani ya muda wake. Kwa maana gani? Labda umekwenda kuhiji kipindi cha hija, hija yako ikaharibika, ukatakiwa kuilipa. Sawa sawa, ili uilipe ni mpaka usubiri next season. Huwezi kusema hija yangu ya mwaka jana iliharibika na kwenda kuilipa sasa hivi wakati wa Ramadhan unaokuja, haiwezekani. Tofauti mfano hata na ibada iliyotangulia, ibada ya siyam. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa iddatu min ayamin ukhar, kama kuna siku uliacha kufunga katika mwezi wa Ramadhan, unaruhusiwa kuzilipa Shawwal, unaruhusiwa kuzilipa Dhulqa'da, unaruhusiwa kulipa Dhulhijja, unaruhusiwa kulipa Almuharram mpaka Shaaban. Lakini kama haji iliharibika, ili uilipe ni mpaka kipindi kingine cha nini? Cha haji. Kwa hiyo Allah alipoitaja haji hapa kwa kujitegemea, alimaanisha kwamba udharura wa kuangalia muda kwenye ibadatul hajj ni mkubwa zaidi kuliko udharura wa muda kwenye ibada nyingine. Ijapokuwa kila ibada iliyowekewa muda inatakiwa itekelezwe ndani ya muda wake. Lakini katika faida tunazopata vile vile, Waarabu ikiwemo kabila la Rabia walikuwa na kawaida ya kubadilisha kalenda, wanaichezea kalenda kwa maslahi yao maalum. Sasa hivi hii dunia tunayoishi, tuko mwaka gani? 2021. Kuna watu nafikiri wako nyuma au walishapita.
ni nchi gani hizo? Mfano Ethiopia wako kalenda sawa na sisi? Tunaenda nao sawa? Ethiopia. China, China huko mwaka gani? Eh? Inawezekana kwa sababu hamna mchina tukapata tabu. Lakini in short ni kwamba hata sasa hivi kuna tofauti yani katika hizi kalenda tunazotumia. Kuna watu wanajua wenyewe walianzia wapi na sisi pia tunajua tulianzia wapi, kila mtu ana mwaka wake. Kwa hiyo kwa Waarabu ilikuwa kweli ni miezi 12, lakini walikuwa wanaichezea. Inawezekana hii Shaaban, kwenye kabila jingine wanaona hii ni Shawwal. Ili wapate uhuru wa kufanya baadhi ya mambo, kwa sababu walikuwa wanaafikiana juu ya miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Miezi gani hiyo? Eh? Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Rajab. Hii miezi walikuwa wanaafikiana kwamba ni miezi mitukufu. Na hii miezi kuna baadhi ya vitu walijipigia marufuku kuvifanya. Sasa mara nyingine watu wana ratiba zao, wanataka kujirusha. Na mwezi unaokuja ndo wamepanga ratiba ni mwezi wa Rajab. Wao wanaghairisha, wanasema mwezi ujao ni Shaaban. Ili waendelee na ratiba, alafu baada ya Shaaban ndo itakuja Rajab. Kwa hiyo kwa hilo pia Allah akatoa angalizo wal Hajj. Kwamba jamani, mkifanya ile mistake mliokuwa mnafanya kuchezea kalenda kwenye ibada ya Haji, mtakuja kufanya kipindi ambacho sicho. Ashahid, Allah kaitaja ibada ya haji kwa kujitegemea, kuonyesha umuhimu wa kuzingatia kipindi maalum cha ibada hiyo kama inavyotakiwa. Qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Lakini hii pia ni anwani kwamba sasa tunaelekea katika kuizungumzia ibada ya haji, na ukifika muda wake rasmi tutataja baadhi ya yale ambayo yanahusu ibada hii kwa kadiri ya vile ambavyo Allah azza wa jalla atatujalia. Kwa hiyo wamepata jibu waliouliza swali lao. Lakini Allah Azza wa Jalla akataja kadhia nyingine, walaysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha. Si wema watu kwenda majumba yao kwa kupitia nyuma mlango wa uani. Walakin albirra, lakini wema, man ittaqa, ni kwa yule ambaye atamcha Allah. Wa'tu albuyuta min abwabiha, na mnapokwenda kwenye nyumba zenu piteni ile milango ya kawaida. Tulivyofasiri aya hii ndio hivi hivi, hakuna tafsiri nyingine. Sawa sawa. Milango hapa ni milango, nyumba hapa ni nyumba, mlango wa uani ni mlango wa uani. Ukitaka kuelewa vizuri mlango wa uani, nafikiri maeneo kama vile ya Tanga, mtu kajenga nyumba alafu kuna mabanda ya uani, unaweza ukakuta nyumba nyingi hawatumii mlango wa mbele, wanatumia mlango wa uani. Unapita mlango wa uani alafu unakuja kuingia ndani ya nyumba. Ilikuwaje kuwaje hili swala mpaka Allah akatueleza hapa? Anapokea Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala pamoja na Muslim kutoka kwa Bara ibn Azib. Qala kanu idha ahramu fil jahiliya ataw al-buyuta min dhuhuriha. Kabla ya Uislamu na mwanzo wa Uislamu, watu walipokuwa wamehirimia mfano hija au umra, maana walikuwa wanafanya hizi ibada hata kabla ya Uislamu. Mtu anapokuwa katika hali hiyo, ametoka nyumbani kwake pakawa na haja ya kurudi nyumbani, alikuwa anaporudi hapitii kwenye mlango wa mbele, anapitia mlango wa nyuma, mlango wa uani yani. Na wanasema kulikuwa na nyumba za aina mbili, nyumba za kujenga na nyumba nyingine ni kama vile matenti, mahema tu. Kwa mwenye nyumba ya kujenga anapita juu ya sakafu, mwenye tenti anapita mlango wa nyuma. Kwa nini walikuwa wanafanya hivi? Walikuwa wanaitakidi kwamba ukishahirimia, yani wewe hutakiwi kufinikwa na kitu. Kwa hiyo anasema ukipita mlango wa mbele, si utakuwa tayari umeingia ndani ya nyumba. Hawapiti, ima wapite uani ambako kuko wazi, au juu ya sakafu wapewa hayo mahitaji ambayo yanahitajia waendelee na shughuli zao. Na kwenye hema wanasema kwa sababu hema si sawa na nyumba, angalau basi hata kama utafinikwa, lakini usipite mlango wa mbele. Na walikuwa wanaitakidi kwamba huu ni ucha Mungu. Sijui waliambiwa na nani. Kwa hiyo Allah akawaambia, walaysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha. Na hili limekuja kwa sababu Allah ameizungumzia ibada ya haji. Na hili lilikuwa linafanywa na watu ambao wamehirimia ima haji ima
umra. Inapotokea mtu ana dharura anakuja nyumbani kwake akiwa bado yuko kwenye ibada, hapitii mlango wa mbele, atapita mlango wa nyuma au mfano wake, akiamini kwamba kufanya hivi ndio ucha Mungu. Allah akasema hapana, laysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha. Dhuhuriha kwa maana nyuma au dhuhuriha juu. Walakin albirra, lakini wema hasamani taqani, kwa yule ambaye atamcha Allah, wema ni kufanya yale uliyoamrishwa na Allah, kuacha yale uliyokatazwa na Allah. Sasa nani katoa agizo hili kwamba kupitia mlango wa nyuma ndio ucha Mungu ukiwa umehirimia? Hili Allah halitambui. Kwa hiyo mnapokuwa katika haji au mnapokuwa katika umra, mkapata dharura za kuwaleta nyumbani mara moja, tumieni milango mnayotumia katika siku za kawaida. Na wanasema hili Allah kalizungumzia baada ya kuwa kipindi kimoja bwana mmoja katika Mansar akiwa katika hizo mishemishe za haji au umra au mfano wake, alikuja nyumbani kwake kidogo, akapita mlango wa mbele wa kawaida, watu wakaona kaharibu miko, yule hana haji tena, hana umra tena. Allah akawapa tambihi kwamba walaysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha walakin albirra man ittaqa. Aya hii ama kipengele hiki katika yale ambayo tunajifunza kwamba ucha Mungu si kubuni mambo ambayo yatakupa taabu alafu ukahisi kupitia mambo hayo unajikurubisha kwa Allah. Ucha Mungu ni kufanya yale ambayo unatakiwa kufanya, kuacha yale ambayo unatakiwa kuacha. Hili limekuja linazungumzia ibada ya haji, lakini kumbukeni tumetoka kwenye ibada ya siyam, ambako pia watu wameweka uzito kwa mambo ambayo wanajua wao, wakihisi kwamba wataongeza fadhila. Kwa hiyo laysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha, isiishie tu hapa, tuirudishe kwenye ibada nyingine zote. Kila ambacho unakifanya kwa nia ya albirru, ukiamini kwamba unafanya wema, ili kiwe ni wema ni lazima kiwe kimefundishwa, sio cha kubuni na kujipatabu ukahisi kuwa ndio unafanya wema. Kalla, mnamjua bwana mmoja, mlisikia habari zake, anaitwa Abu Israil, ni mmoja katika masahaba huyu radiyallahu ta'ala anhu. Abu Israil aliwahi kuweka nadhiri kwamba kuna siku mimi nitafunga saum alafu nitasimama chini ya jua na sitakaa na sitazungumza na mtu. Hapa lengo ilikuwa ni ibada ya funga tu, lakini ili aitie ukali ile funga akaongeza na vitu vingine. Nitafunga, nitasimama wima kutwa nzima, tena chini ya jua, sitakaa wala sitamsemesha mtu. Kwa hiyo ibada ya saumu kaiongezea mzigo, ikaonekana nzito, kwa nia kwamba ndio wema huu. Sababu kila ninavyopata tabu ndio naongezewa ujira. Kuna tabu unaweza ukapata alafu ukawa unaongezewa madhambi. Bwana Mtume anazungumza na watu, anamuona kuna mtu kule, watu wamemzunguka wanampepea, kazimia maskini. Jamani, kulikoni huko? Wakasema, ya Rasulullah, huyu ni Abu Israili, huyu ana nini? Leo alidhamiria, aliweka nadhiri kwamba atafunga, atasimama chini ya jua, hatakaa wala hatasema na mtu. Bwana Mtume akamwambia, mwambieni acheni upumbavu huyo, au kama kala aendelee na funga yake, akae kwenye kivuli, azungumze na watu. Aya kusema nitasimama juani, atoki kwenye jua, sitokaa, anaruhusiwa kukaa, sisemi na watu, waseme na watu, lakini funga yake anatakiwa aikamilishe, kwa sababu kufunga kwa namna hii ndio albirru. Lakini ile funga ambayo alijibunia yeye mwenyewe, laysa min albirri fi shay, walaysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha walakin albirra man ittaqa wa'tu albuyuta min abwabiha. Na yaendeeni majumba yenu, ingieni katika nyumba zenu kupitia milango ya nyumba hizo. Tafsiri tuliyoifasiri ndio tafsiri yenye nguvu katika tafsiri za wanachuoni, na hakuna mpingaji katika hilo. Lakini si vibaya tukaashiria baadhi ya tafsiri ambazo imetafsiriwa aya hii. Walaysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha walakin albirra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha. Si wema kuziendea nyumba kupitia milango ya nyuma, lakini wema ni kumcha Allah
na nendeni katika nyumba zenu kupitia milango. Baadhi ya tafsiri wanasema maana ya hii aya kwenda katika nyumba kupitia mlango wa nyuma ni kuwauliza masala ya ilmu wale ambao si wanachuoni. Kwa maana hiyo wakawa wamefasiri hivi, walaisa albirru bi antatu albuyuta min dhuhuriha, si wema kuingia majumbani mwenu kupitia milango ya nyuma, kwa maana si vyema kuwauliza masala ya ilmu wale ambao si wasomi. Yani msomi ndio kama vile asiyekuwa msomi ndio kama vile mlango wa nyuma eh? Walakin albirru man ittaqa, lakini wema ni kwa yule ambaye atamcha Allah. Kwa maana wema ni kumuuliza yule ambaye msomi akakuongoza katika ucha Mungu. Watul buyuta min abwabiha, na nendeni katika majumba yenu kupitia milango yenu, kwa maana mnapokuwa na yenu waulizeni wasomi. Wengine wakafasiri walaisa albirru bi antatul buyuta min dhuhuriha walakin albirra man ittaqa watul buyuta min abwabiha, wakarudisha kwenye ibada ya haji. Si wema kuifanya ibada ya haji katika msimu ambao si msimu wake, si miezi yake. Walakin albirra man ittaqa watul buyuta min abwabiha, wema ni kuitekeleza ibada ya haji katika kipindi ambacho Allah amekiainisha kuwa ni kipindi cha kufanya ibada hiyo. Wengine wakasema walaisa albirru bi antatul buyuta min dhuhuriha, hapa wakasema almuradu bil buyut an-nisa, si wema kuwaendea wake zenu kupitia migongo yao, yani kinyume na maumbile. Walakin albirra man ittaqa watul buyuta min abwabiha, mnapokutana na wake zenu piteni katika njia ambayo ndio mlioruhusiwa kupita, piteni mlangoni, msipitie uani. Tafsiri ya kidaslamu hii barabara, walaisa albirru bi antatu albuyuta min dhuhuriha walakin albirra man ittaqa. Wengine wakaipanua zaidi ya hapo, walaisa albirru bi antatu albuyuta min dhuhuriha, kwa maana lolote ambalo unataka ulifanye si wema ukalifanya kwa namna ambayo sio ukiitakidi kwamba ndio. Walakin albirra man ittaqa waatu albuyuta min abwabiha, lakini yafanyeni mambo katika namna mlioelekezwa. Tumetaja hizi tafsiri kwa kuwa zipo, lakini tafsiri hasa iliyokusudiwa ni ile ambayo tuliitanguliza, ila hizi nyingine zinaingia kama vile zimeashiriwa na hii tafsiri kuu, pia ukilinganisha baadhi ya mifano ambayo tumeitoa ikiwemo kwenye ibada ya funga, mtu afunge kwa namna ambayo ameelekezwa na Allah azza wa jalla, asitilie ugumu ambao hajawekewa na sheria. Qala al-Imam Shinqiti alayhi rahmatullah ta'ala, qawluhu ta'ala, maneno yake Allah, walakin albirra man ittaqa, lakini wema ni kwa yule atakayemcha Allah. Anasema lam yusarrih al-murada biman ittaqa, Allah hapa hajabainisha huyo aliyemcha Allah ni yule ambaye anafanya vitu gani. Walakinahu bayyanahu biqawlihi, lakini Allah amelibainisha hilo kwenye kauli nyingine ambayo imetangulia, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as sabil was sa'ilina wa fi riqab wa aqama as salata, mpaka mwisho wa aya. Haya ni katika mambo ambayo yanaingia katika maana ya taqwa Allah. Walakin albirra man ittaqa, lakini wema ni kwa yule ambaye atamcha Allah. Na wema wenyewe umeelezwa kwenye aya iliyotangulia, man amana billahi wal yawmil akhir, mpaka mwisho. Na yule ambaye atakuwa na wema huu ndiye mcha Mungu, na yule ambaye ni mcha Mungu hatafanya isipokuwa yale aliyoelekezwa na Allah azza wa jalla. Kisha Allah akaendelea kusisitiza masala mazima ya ucha Mungu, akasema wattaqullaha, namcheni Allah azza wa jalla, kwa maana fanyeni yale ambayo amewaamrisha, acheni yale ambayo ameyakataza. Idh anna hadha au idh inna hadha huwa haqiqatul bir, kwa sababu kufanya hivyo ndio uhalisia wa wema ambao utamfikisha mtu katika ucha Mungu. Wattaqullaha, namcheni Allah azza wa jalla, kwa kuweka pazia baina yenu na adhabu ya Allah azza wa jalla. Na pazia hilo kama tulivyotanguliza ni kwa kufanya mema na kuacha maovu. La'allakum tuflihun, mcheni Allah ili mpate kufaulu, ai li ajli an tuflihu, ili mpate kufaulu. Watafuzu,
na mfuzu wa tahsulu ala al-matlub na mkipate kile kinachotafutwa wa hiya al-janna ghayatu al-matalib chenyewe kinachotafutwa ni pepo pepo ndio jambo kubwa ambalo muumini analitafuta wa tanju min al-marhub na maana ya la'allakum tuflihun mcheni Allah ili mpate kufaulu wa tanju min al-marhub katika ukamilifu wa kufaulu ni watu kusalimika na kile kinachoogopewa wa hiya an-nar nacho ni moto fil ayati fawaid katika aya hii kuna faida nyingi miongoni mwazo na'lamu min khilal al-aya hirsa as-sahaba ala al-ilm wa ma'rifati umuri dinihim wa dunyahum aya inatufunza pupa waliokuwa nayo masahaba katika kujifunza mambo ya dini yao na mambo ya dunia yao walihitajia majibu ya aina zote yasalunaka anillahi illa wapewe hili jibu la kisayansi na jibu la kisheria lakini bwana mtume aliwaeka zaidi kwenye sheria kwa sababu ndipo palipokuwa na umuhimu mkubwa na katika mambo ya dunia bwana mtume hajazuia watu kusoma amewapa ruhusa watu wajifunze yale ambayo yanahusiana na dunia yao alipowaambia antum a'lamu bi umuri duniyako nyinyi mnajua zaidi haya mambo yanayohusiana na dunia yenu kwa maana jifunzeni na endeleeni kujifunza aliyesema haya pale alifahamia mji wa Madina sallallahu alayhi wa alihi wasallam akakuta watu wanafanya at-ta'bir at-talqih wanaozesha mitende wanapandisha wanasema wanapandisha pandikiza ni kupandikiza ha ndio hiyo hiyo kwenye mimea ili mmea uweze kuzaa unaozeshwa akakuta masahaba wanafanya hivyo wanaita kiarabu au kitaalamu at-talqih au at-ta'bir bwana mtume kana vile akawakataza masahaba kufanya hivyo imefika msimu wa mazao tende zikawa haba akauliza kulikoni jamani season hii wakasema ya rasulullah ulipokuja wewe ulitukataza kufanya at-ta'bir akamwambia alayhi salatu wasalam antum a'lamu bi umuri duniyakum nyinyi mnajua zaidi mambo yenu haya ya kilimo na mambo mengine ya dunia fanyeni kile ambacho mnahisi kitakuwa na maslahi makubwa madamu tu akija katazwa na sheria kwa hiyo masahaba walikuwa wana hirsi ya kujifunza dunia na wana hirsi ya kujifunza dini lakini hirsi yao ya kujifunza dini ilikuwa kubwa zaidi kuliko hirsi yao ya kujifunza dunia ايضا من الفوائد ان معرفه الحكمه من جعل الاهله اهم من معرفه ماهيتها kutambua hikma ya kuwepo miezi ni muhimu zaidi kuliko kutambua maumbile ya mwezi na hii ni ilmu sasa hivi watu wanajifunza kwamba mwezi umekuaje inakuaje inakuaje ni ilmu nzuri lakini kujua hikma kwa nini Allah kaumba mwezi ni muhimu zaidi kwa sababu ukilijua hili litakusaidia katika maisha yako ya kila siku. Sasa amekula hasara yule ambaye anakwenda kuuchimbua mwezi akajua uko hivi uko vile lakini haumsaidii katika maisha yake ya kila siku. Ndio maana kuna bwana mmoja alimfuata shekhe anafundisha Sahihul Bukhari msikitini. Amekaa na watu kama hivi. Qala al-Imam al-Bukhari haddathana fulan akamwambia ya shekhe haya mahadithi hadithi mpaka lini wenzenu wamesoma mpaka wamekwenda juu ya mwezi nyinyi mmekaa hapa kila siku qala Allah qala Rasulullah si wapo watu aina hiyo wanawaita wasome eti ulamaul haidh wan nifas watu wanatengeneza ndege nyinyi mmekaa hapa mnafundisha watu mambo ya periods nyinyi mambo ya vitu gani vitawapeleka wapi hivi Sheikh akamwambia sawa wao wanaozungumzia wamefika juu ya mwezi na sisi tunasoma sahih al-Bukhari wewe uko wapi maana wewe kwenye mwezi hujafika wala hapa tulipo haupo wewe uko wapi angalau ungekuwa na sisi ukajifariji au ungekuwa na hao waliokuwa juu ya mwezi ukasema umefika mwezini lakini kwenye mwezi hujafika na kwenye sahih al-Bukhari pia watafutwa na ndivyo tulivyo wale waislamu wa zama hizi ambao hatujielewi kila siku shekha mnatufundisha uvu swala taka tuwafundishe nini dunia hii ya sayansi na teknolojia kwa hiyo unatakaje watu wanatakiwa wapanue vichwa wewe chako kimepanuka
udhu huu hujui, na hao wenye vichwa vilivyopanuka kama unavyosema pia hujawafikia, basi angalau kosa lile upate hili. Lakini ya shahi, kuna mambo yanafanyika kama vile ziada na mengine yanafanyika yakiwa ni msingi. La kujifunza dini ndio msingi, haya mengine yanafanyika kama vile ziada. Amekula hasara wale ambaye hayajui dini, hata kama amekanyaga jua amekula hasara, na hajala hasara yule ambaye amefanya ibada, anemjua Allah lakini hakuwa anajua, akiambiwa definition ya geography nini alikuwa hajui, hajala hasara huyu mbele ya Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo watu wajifunze, lakini waangalie vipaumbele ni nini, na waache kukejeli wale ambao wanajifunza dini ya Allah Azza wa Jalla, wanajifunza sheria. Maal asaf, wanaosoma dini siku hizi ni wale waliofeli maskini. Yaani mafelia ndio ambao wanasoma dini. Lakini katika miujiza ya Allah, hao mafelia ndio ambao wanakuja kuwafundisha dini hao waliofaulu shule. Yaani kafukuzwa huko form 4 kwa sababu kafeli. Mwenzake kasoma degree ya kwanza, degree ya pili. Huyo feli anakuja madrasa, mwenye degree anakaa chini, feli anapanda juu ya mimbar, anamwambia ya ayuhan nas ittaqullah. Si miujiza hii jamani? Eh? Na wewe mwenye degree zako sita ukiambiwa kanyaga, wallahi robo saa nyingi hapa maneno yataisha. Maki hapa mahala jamani, paoneni hivi hivi. Sawa sawa? Paoneni hivi hivi hapa. Inawezekana msikiti umejaa, huu khatibu akichelewa watu wote wamtafuta khatibu yuko wapi? Maki hapa kuna watu maalum. Sio kila mtu. Na kama huamini jaribu, utakuja kunihadithia. Kuna bwana kapanda mara ya kwanza na karatasi yake katetemeka mpaka karatasi ikateperuka, alafu ikatoka na dirishani. Hutuba ikatoka nje. Ilibidi aangalie namna mbadala. Namna mbadala alianza tu kulia yani. Ikaonekana imani imepanda, basi jamani mteremsheni khatibu, hawezi kuzungumza tena. Akashushwa, ikatafutwa emergency, mtu akaziba nafasi. Eh wallah. Mwingine kaja kwenye mimbar, kumbe khutba kaisahau nyumbani. Inawezekana wewe ukiwa uko nje unasema kweli kweli, lakini ukiwekwa hapa yatakuishia hayo maneno. Kwa hiyo mimi nahisi kama vile sehemu katika miujiza. Kweli huko walikotoka wamefeli, lakini huko wanakuja kuisoma dini, wanatufundisha mpaka na sisi tunajiona kwamba tuko vizuri katika dini. Alisa kadhalika? Lakini inavyotakiwa hasa kiuhalisia. Kusoma dini isiwe ni option yetu ya mwisho, kwamba nikifeli ndo nitakuja huku. Inawezekana mazingira zama hizi ni magumu kidogo. Mtu kupata muda wa kutosha, hususan katika umri huu mdogo, kusoma dini inawezekana ikawa ni changamoto kwa ule ulazima tuliowekewa kusoma ilmu nyingine. Lakini mwenye hirsi anajulikana. Yaani humo humo atafanya namna atumbukize, angalau mtoto akifika hatua fulani aonekane ni mtoto ambaye ana maana. Na walillahi alhamdu, watu wamekaa wakatafakari wakaona angalau tuanzishe hizi shule za Kiislamu. Zipo shule za Kiislamu majina, ziko shule za Kiislamu ambazo wapo serious. Lakini maal asaf, wapo Waislamu pia wamekuja juu kwamba ile shule ile madrasa. Walishasikika baadhi wanazitaja baadhi ya shule. Oh, unampeleka mwanao shule fulani, ah ile madrasa. Madrasa kwa nini? Nashangaa ni mwanangu mwaka mzima kaja eti kahifadhi Qur'an juzu moja. Mimi nilimtuma kahifadhi Qur'ani. Yeye alitakiwa alalamike kwamba kaja na kiasi kidogo, alalamika kwamba wewe kwani umekwenda kusoma Qur'ani kule? Si ndikupeleka kwa ajili ya sayansi na vitu vingine, mbona umekuja na vitu ambavyo sikuvitarajia? Sasa huyu kweli ana malengo? Muislamu huyo. Siku moja tulikuwa tunapita maeneo fulani katika shule moja Arusha, ambayo inaonekana ni shule za ghali sana. Tuko na bwana mmoja Muislamu. Sasa mimi ningekuwa na hela ningemleta mtoto wangu aje asome hapa. Kaambia kwa nini hapa mtoto anasoma miaka 6-7 hajui hata kutamka alif ba. Akasema pamoja na hayo, lakini akitoka hapa mtoto anakuwa na experience, ana confidence, anaweza kujielezea. Hata ukiambiwa huyu ni kiongozi kweli. Tukamwambia thumma amma ba'd. Alafu baada ya hapo hamna.
Kwa inawezekana baadhi ya wazazi hawana malengo, alafu Allah awape mtihani wa watoto ambao pia wamefikia umri wa kujitambua lakini bado hawajitambui. Jamani, sisi ndio wazazi. Tunachoangalia mara nyingi, ili nimpeleke mtoto wangu shule fulani, shule hii performance yake ikoje? Tunaangalia matokeo. Na matokeo yanaonekana ni haya ya kina yes na no. Hakuna matokeo ya dini yanayotangazwa kitaifa. Sasa kule ambako watoto wanafanya vizuri, wazazi wote huko, kuna hizo shule zinaitwa vipaji maalum. Allahul musta'an wa alayhi tuklan. Too much freedom. Unampeleka mtoto wako kwenye shule ya gharama, unakwenda kumuharibu kwa hela. Ni bora umpeleke jishule ambalo atakwenda kuharibika bila ya gharama. Lakini unampeleka shule unakwenda kumuharibu, alafu kule kuharibiwa unakulipia na hela pia. Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Ili mradi tu watu wakikaa, mwanangu bana yuko shule fulani, mashaallah. Mimi nimekuja shuleni kwenu, naona watoto wanagombana pale kwenye safu ya chakula. Sikupenda kabisa ile. Yaani kuna mzazi anaweza akamtoa mtoto shule kwa sababu watoto wanakunywa uji asubuhi. Kuna mzazi anaweza akamtoa mtoto shule kwa sababu shule haina mazingira mazuri. Wazazi hao. Sasa sijui watoto watakuwaje. Kama wazazi akili ziko hivyo. Kwani shule jamani, mtu ameenda kuishi au ameenda kusoma? Atatoka kule. Hata kama anakula chipsi mayai, atatoka. Akisharudi huku, huyu nani? Hiki ndio cha kuzingatia. Na nyinyi wenyewe mna historia, wakati wa ujana wenu labda shule mlizosoma mlikutana na mazingira si mchezo. Lakini mlipambana, labda mmepata mlichopata, mmemaliza masomo, wanasema alhamdulillah bana. Shida zote zile umezisahau. Sasa hivi unamshukuru Allah kwa kile kidogo ambacho ulikipata pale. Kuna bwana mmoja ananihadithia, mtaniwia radhi leo sijui nimetokaje nikaingia huko. Anasema miaka hiyo nimekwenda shule fulani Moshi. Zama hizo hamna lami, hamna nini. Sema nimeingia pale shule, yani jinsi hali ilivyokuwa tafrani, yaletwa ndoo ya uji ule wa moto kwenye kiringi hivi, yani ndoo haijafika chini, uji ushaisha. Yani kila mtu ana kombe chake, inatakiwa ndoo iwekwe watu wachote pale. Sasa jinsi maisha yalivyokuwa magumu, ndoo ikifika chini ujue haina uji na ni wa moto. Sema sasa nikasema hapa nitaishije. Katoka kidogo kwenye mazingira kidogo, kuna vimandazi mandazi nini. Anasema ile pocket money tu ilivomalizika, na mimi nilijua watu wachotaje ule uji. Ikawa kabla haujafika na mimi nishapata wangu. Na wazazi wake walijua kwamba huko anakokwenda kugumu. Lakini wakamwambia lengo unaenda kusoma, kasome. Kweli kasoma, kamaliza, maisha hivi sasa yanaendelea. Lakini wazazi sisi wa zama hizi, sisi mganga wetu alotuloga nani? Yaani mtu anaangalia mtoto anakula nini? Umempeleka hoteli? Kitanda anacholala kimekaaje? Alafu kikubwa ambacho unatakiwa uangalie, haina maana kwamba watu wasijali hivi vitu. Wajali, lakini kikubwa wewe unataka nini pale ulipompeleka? Unataka asome. Je, ile ilmu unayotaka asome ipo? Naam, ipo. Haya mengine atakwenda polepole. Na hata yasipotengemaa atamaliza kama ni miaka yake 4, miaka 7, alafu atatoka ana kile kitu ambacho ulikikusudia. Hama maisha mengine atakwenda kuyaganga mwenyewe. Watu wenye miaka 50 hapa, 60 70, nani alisoma katika mazingira luxury katika wale waliosoma? Hamna. Ala kulli, turudi katika hii faida. Maarifatul hikma min ja'alillahi la ahamu min maarifati mahiyatiha. Kujua hikma na lengo la Allah kuumba mwezi ni muhimu zaidi kuliko kujua uumbaji wenyewe wa mwezi. Katika faida ambazo tunamalizia, anna taqwa Allahi ta'ala sababu lilfalahi wa saadati fi dunia. Kumcha Allah azza wa jalla ni sababu ya kuishi maisha mazuri na kufanikiwa katika dunia, lakini vile vile akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Yasalunaka anillahi illa, wanakuuliza kuhusu miezi miandamo. Qul hiya mawaqitu linnasi, waambie miezi miandamo ni alama za watu kujua nyakati za kufanya mambo yao ya kidini na ya kidunia. Walhaji, na ni alama vile vile ya kujua wakati wa ibada ya haji. Walaysa albirru bi antatul buyuta min dhuhuriha, na wala si wema watu kuziendea nyumba zao kupitia milango
ya nyuma kama walivyokuwa wanafanya wanapokuwa wamehirimia haji au umra. Walakin albirra man ittaqa, lakini wema mtu ni kufanya yale ambayo yatampa ucha Mungu kwa kufanya aliyoamrishwa na Allah na kuacha aliyokatazwa na Allah, na Allah hili hajaliamrisha la kupitia milango ya nyuma mnapokuwa mmehirimia. Watu albuyuta min abwabiha, hivyo basi mnapokwenda majumbani mwenu piteni milango ya mbele mnayopitia kama kawaida. Na hii tueleze kwamba haina maana kwamba ni marufuku mtu kupitia mlango wa nyuma. Kama anapita katika hali ya kawaida si vibaya. Hawa walikuwa wanapita wakiitakidi kwamba kufanya hivyo ndio ucha Mungu na ndio wema. Nyumbani yako pita utakapo. Lakini ukiitakidi kwamba nikiingia dirishani ndio ucha Mungu, hilo ndilo lisilofaa. Nikipita juu ya paa ndio tauhidi, hilo halifai. Lakini kama utaamua tu leo unamfanyia surprise mke wangu natokezea kwa juu. He wallah. Watu albuyuta min abwabiha, nendeni katika majumba yenu kupitia milango. Wattaqullaha la'allakum tuflihun, namcheni Allah azza wa jalla ili mpate kufaulu duniani na akhira. Hadha wallahu ta'ala a'lamu wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Jazakumullahu khayran.